Habari marafiki, karibuni katika mfululizo wa kujifunza namna ya kupiga gitaa. Na leo utajifunza ufunguo F. Wanaopiga vinanda wengi wanapenda sana kutumia ufunguo F, hasa F sharp. Ufunguo huu. Anyway, mimi nitapiga F, lakini unaweza kupiga F sharp vile utaongeza tu nusu hatua kwenda kwenye ufunguo unaotaka. Tuna F hapa. F ambayo tumezoea, F major chord. Tunatumia umbo la E. Kwa hiyo tukitumia scale, major scale au scale kuu ambayo tumezoea na tunajifunza mara zote, kuna F, G, A, A sharp, C, D, E na F. Kwa hiyo kodi zetu zinakuwa katika nota hizo. Kwa hiyo tuna F hapa. Hapa tuna G minor. Tuna A minor. Tuna A sharp major. Tuna C. Hapa tuna D minor. Kuja na E diminished, alafu tunamalizia na F. Lakini kwenye muziki wengi hawatumii diminished, wanatumia tu hizo nota sita zinazounda hizo chord. Lakini sasa kupiga hii chord, na hizi pia watu wengi hawawezi umbo la A na umbo la E, au labda unakuta naweza lakini inakaa muda mrefu. Ukikaa muda mrefu unachoka. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii ambayo tumeshajifunza na kwenye somo lililopita pia, umbo hili. Kwa hiyo hii, alafu tuna hii hapa A sharp major, kisha ndo unakuja C sharp major hii hapa. Kwa naweza ukapiga F, A sharp major, C. C ni natural, sio sharp. Kwa A sharp ni A kwenye ufunguo wa F. Alafu tuna D minor. Kwa hiyo unaweza kupiga hii kodi hii, D minor, A sharp, C na F yenyewe. C, A sharp major, half F. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba ukishajua ufunguo mmoja, funguo nyingine ni marudio, ni kitu kile kile. Kitakachobadilika ni mpangilio wa kodi, unaanza ipi, unamaliza na ipi. Unamaliza ile ambayo umeanza nayo, lakini katikati hapo kutakuwa na mitiririko tofauti au variation. Kwa hiyo kama hizi barcode za hivi zinakusumbua, jaribu kujifunza hii. Baada ya kupiga hiyo. Alafu kama nilivyosema kwamba ukijifunza shape moja kwenye gitaa, ni shape hiyo hiyo unatembea nayo kwenye kodi mbili au tatu. Kwa mfano hii ikiwa F inakuwa A sharp, inakuwa C. Tayari unabakiwa na D minor. Hii tayari una umbo la A, C na A sharp. Kama tulivyoona kwamba ukijifunza haya maumbo mbalimbali na kusaidia uweze kutoka kwa mfano, badala ya kupiga hizi ambazo umbo la A, ambazo kama hii A sharp ni ngumu, unaweza kupiga hapa ukishajua hili umbo.
C, D, E, F. Kwa hiyo F tunayo hapa. Kwa hiyo unaweza kashika umbo hili pia. Umbo la C au ukaweka na ba kabisa hiyo ukapiga hiyo hiyo F. Au ukapiga kama nilivyokuwa nimefanya mwanzoni. Kitu kingine unachoweza kufanya kama hizo bado zinakusumbua lakini unataka upige wimbo kwenye ufunguo wa F, unatumia capo. Capo. Haya, kwa mfano C D E F, F iko hapa. Kwa hiyo nataka nitumie umbo la C. Kwa hiyo capo yangu nitaweka kwenye fleti ya ngapi? C iko hapa. Kwa hiyo nitaweka kwenye fleti ya 5. Ukiweka capo kwenye fleti ya 5, hii kodi inakuwa unapiga kama C, C major lakini inakuwa ni F. Kwa hiyo kodi nyingine unazipata kama unapopiga kwenye ufunguo wa C. Kwa mfano kuta D minor inakuwa ni hii hapa, tayari hii imesha kusaidia. F yenyewe ni hii hapa. C tayari inakuwa hii hapa. Naona, kwa hiyo unaweza ukapiga hapa. Kama vile unavyopiga C huku. Lakini utakuwa kwenye ufunguo F. Kwa hiyo capo pia inaweza kukusaidia. Lakini kama nilivyosema, badala ya kuweka hapa capo na kupiga namna hii, ukitoa hii unatumia vidole vyako kama kawaida, ila utaweka hivi sasa ili hii iwe kama capo. Kwa inakuwa F, A sharp, C, D minor iko hapa tayari. D minor inakuwa hapa. Ambayo kuweka capo hapa inabaki hii peke yake, inakuwa kama A minor ambayo yote unapiga huko kwenye first position ukiwa unapiga C. Kwa hivyo ndivyo unavyoweza kutembea kutoka ufunguo mmoja kwenda mwingine na ukapiga kwenye ufunguo mwingine au kulingana na ufunguo wa wimbo ukiwa na mapigo ya kwenye ufunguo mwingine, either kwa kutumia capo au kwa kujua kwamba ukishajua skills zako ni vipi unaweza kutembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Asanteni kwa kutazama, endeleeni kufanya mazoezi.